Francis Atwoli amesema kwamba ataitisha mojawapo ya mkutano mkubwa ambao utafanyika Bukhungu Stadium aweze kumchagua rais ambaye anafaa kuhudumia Wakenya mwaka 2027. Ripoti yake ilitoka tu walipokuwa na kiongozi William Ruto katika eneo ambalo walikuwa wanazungumza kuhusu vile watapeleka Kenya mbali. Alisema kwamba Ruto anatosha kuwa kiongozi bora na anaamini kwamba moja kwa moja ataweza kupeleka Kenya mbali. Alisema katika miaka ya nyuma walipokuwa wanazidi kuhakikisha wanamuunga mkono Raila Odinga mkono, walifanya kila kitu ipasavyo, lakini sababu unavyofahamu Raila Amolo Odinga alikuwa amezungukwa na watu wasiofanya kitu cha maana, aliweza kuanguka uchaguzi huo ambao ulipenyeza kiongozi Ruto kuwa rais wa taifa la Kenya. Kama tu vile gazeti hii imenukuu imesema kwamba the meeting to be convened by Atwoli is set to chart the way forward for the Mulembe nation as they head the 2027 general elections. Toa maoni yako je, wadhania kwamba ni mojawapo ya mwelekeo bora? Zidi kutoa maoni yako na usisahau kuzidi kufuatilia habari zetu. Mimi ni Collins Kebaso na hii ni Msingi News.